Hi and welcome back to my channel. This is Tatunga Travel Diaries. If you're new here, karibu sana, tunapenda wageni. Now, today is the day of telling you the story of the unplanned road trip to Uganda with my friends. So sit back, have some juice or tea or cake or whiskey, whatever your poison is. Sit back and enjoy. Now, this is the day of telling the story of me and my friends went to Uganda, a very unplanned trip to Uganda. This is Mr. Alaji himself. It's called Alaji Sultan. Alaji Sultan Ibrahim. Yes. Pesa ya mafuta ni mimi niko nayo. Wewe ndio unaweka pesa ya mafuta. Yes. Now, let's start by the main aim of this the trip. Now, we were escorting our friend. He had a burial. A burial of his uncle. His uncle. Now, we left here at around 3:30 in the evening. No. Kwanza shikilia hapo kabla tutoke. Hapo unajua kuna story hapo wewe uko unajua lakini acha nikueleze. Sema. My friend, this story ilianza mapema. Niambie. Unajua tulikuwa Westlands. Mimi na Kevo. Kevo akaniambia aje kabla tuanze hii safari ya kuenda Bond. Kwanza tuende wapi? Pale kwake alikuwa shapak tayari tuchukue mizigo. Tutakuja hivi tukupitie wewe na jamaa mwingine hapo Ungwaro nitakuwa bish. Wewe bisha kwa wapi? Bisha kwa tu hii mtaa tu anazunguka. Kuhangaika corona ni noma. Jamaa amezunguka hii Nairobi vibaya sana saa hii. Tukatoka sasa. Tukaenda vizuri Thika Road cha ndio hao sisi tumeingia koma kwa Kevo tumefika. Cha. Jamaa kwanza tukiingia hiyo mtaa tunapata makarao wamejihami vibaya sana wanazunguka hiyo mtaa. Yeah. Baadhi ya siku leo nini ilikuwa inaendelea hiyo mtaa. Kulikuwa na lock na crackdown. Ni kama crackdown. Corona iko imeanza. Corona iko imeanza. Jeshi makarao wamezunguka zunguka tu kwa tu kuelewa vizuri nini wanatafuta. Sasa hiyo unajua nafanya hivyo. Wasiwasi tu. Driving license iko wapi? Ana. Hata huko na driving license. Ndio, si mimi ndio niko na gari hapa. Jamaa tumekimbia tu hapo chacha tumeingia huko tumechukua mizigo. Tukasema acha turudi. Sio mlikuwa mna hivyo. Mkiona polisi mnaingiza bariki. La. Mkiona polisi. Mimi lakini confidence ile nilikuwa nayo. Ah, ambaye jamaa. Confidence ile ilikusaidia by the way. Confidence ile ilikusaidia. Sisi hao. Tumeenda tumekevoa mechukua vitu tumerudi. Kufika Eastlands kuna mahali pale kuna roundabout. Hii jina hiyo mahali kila siku inashinda ikinilipuka. Wapi hapo? Bu acha nitakumbuka hii jina utawaandikia hapa chini nikikumbuka. Hapa Eastlands tu. Sasa pale tukiwa kwa ilikuwa ki roundabout ni junction si roundabout ni junction. Tukienda kuingia hivi jamaa ametokea na Prado huu. Tua. Gari. Nilikuja na Deni. Mzao tunakuja na Deni. Hai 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 hapo kwa hiyo junction. Karao wale tumetoroka Thika Road hiyo. Ni wanawapata hapo. Hapo weka gari kando kijana. License iko wapi? Kijana license iko wapi? Nimesahau nyumbani. Hata ID. Hai. Ukijana anajua anaangalia ngi kitu na simu kweli. Oi. Amepeana ID number. Wameangalia message kijana. Yeah. License gani hii unatuambia? Yeah. Hakuna kitu hapa. Weka gari hapo kando. Najaribu kumwambia afisa ingie kwa gari tuongee maneno tutatue. Hapana. Malizana na huyu jamaa mlipe gari yake. Alafu mkuje tudile hii. Jamaa nikamuelezea aje wewe ngoja acha tumalizane na ukarao tuende hapo mbele gari ndaenda kukutengenezea. Sasa hiyo najua sisi tumefanya makosa. Tuna makosa lakini ni ku avoid ile ngori juu hapa hii kesi tungeenda. Na huna license. Ingekuwa noma. Ah tukasema haya sasa tufanye hivi acha tumalizane na huyu jamaa kwanza. Jamaa nikamwambia aje sukuma tu gari mbele kiasi nimalizane na ukarao ninakuja. Sasa jamaa kusonga tu mbele karao alikuja akaingia kwa gari akaniambia geuza gari. Kageuza gari kwanza vizuri tukaenda. Akaanza kuongea story mob. Akasema yeye fanyeni hivi. Leteni 5000. Mimi nikamwambia afisa. Sasa hiyo pesa yenyewe iko ilikuwa ya trip. Pesa ni ya trip. Kuja maana hapo kwanza tulikuwa tumelipwa, si ndio? Ndiko mzara kalikuwa kameingia. Sasa tumejaa bana. Hiyo wakati tulikuwa tumejaa kuja. Hiyo time tulikuwa na pesa. Hii pesa sijui ilikuja ikafanyika nini after hapo. Kuna mahali corona ilikuja ikameza pesa yetu bana. Corona bana, corona iliharibu maneno. Sasa huyo mami nikamwambia 5000. Hiyo akunafanya hivi, acha nikupatie ngiri mbili. Na hata ngiri mbili sina cash, leta M-Pesa. Ngiri mbili siwezi chukua tu ende station. Duka kwa sana vibaya sana. Sasa Kevo ni yako na wasiwasi hapa. Hata hatujaongea na yeye,
Akasema aje ninaongeza ngiri moja. Karao akasikia ni ngiri tatu. Ananiambia kagari hapa kando kimbia kwa ile mpesa. Chado akuja tukampatia. Sasa yeye si anajua ile jeshi inatungoja huko. Hata yeye ni mwongoja na izindua. Ni umeenda. Sasa sasa ndio tuniambie kwani umeenda. Sasa hiyo ndio tulikuwa tuna deal na hiyo crisis. Jamani ndio hiyo sasa tumempea pesa yake anatoka. Yeye ndio hadi anatuambia aje. Msipite hivyo huyo jamaa ameongoja apitie hii barabara ya nyuma. Anawachanua. Ah, tuchanua. Mbona wazi buda? Leo sisi cha nyuma. Tumenyorosha, tumekuja ndio tukakuja tukawachukua hapa. Petrol station pale, hii petrol station inaitwa aje? Hapo ABC. Hapa ABC. Ndio tukakuja tukapatana na nyinyi pale kwanza ninakumbuka nilikuwa na stress baya sana nikakupatia kifunguo tuendelee na safari. Ah. Sasa pale ilikuwa saa 9 ile inaelekea. Mimi hata nilikuwa naishindwa. Tunaenda Kisumu. Ni saa 9. Tutafika saa ngapi? Jeshi sasa hiyo ina wasiwasi. Wacha nikuelezee. Sasa saa hiyo wewe na Kievo. Mlikuwa mna celebrate tu. Nikiangalia hivi niangalie hivi nyuma kwa boots. Naona chupa ya Zafa. Chupa ya Zafa. Jeshi imesikia mzuri sana hii. Jeshi inasema hii safari iendelee. Iko sawa. Aladi si hapo ndio ulichukua gari? Ulinipatilia tuki oil up tukiweka mafuta. Mafuta hapo ilijaza yeye. Ndio tukaijaza full tank. Tulichukulia hapo. Ehe, tukasema hii gari sasa hii mafuta ikiisha itaisha tukiwa Kisumu. Na hata niulize. Kwa nini tulipitia barabara mrefu? Sasa tulipita Narok badala ya tungepita hii ya kawaida tu. Tukaenda mpaka Narok, tukaenda mpaka Kisii. Kwanza ni Narok Bomet. Na kuna hii mtaa bisha alikuwa anashinda akitutajia jina. Anashinda akituambia tumefika sijui wapi. Hiyo mahali ilikuwa inaitwa aje? Kuna kama mtaa. Ilikuwa ya kinandi nandi sio? Eh. Sawa, lakini tutampigia. Tutampigia simu. Utaandikia hapa chini. Sawa. Bisha alikuwa na tumis direct. Tumefika. Na sasa hiyo ni usiku jamaa au ni mbele? Yeye anashinda akituambia tumefika hii mtaa. Hii mtaa ni tumefika. Mimi hata siko naona. Sasa lakini kabla hata tuende huko kwote umesahau tulipokati tulifika ilikuwa ni mahemaho. Kuna mahali kwa besi hapa pale tukaingia ukanyorosha chupa kwenda kivuti. Hapa tu mahemaho. Mkapigwa chupa moja moja mimi na Bish tukapigwa Del Monte ama nini? Del Monte kila mtu apewa Del Monte yake. Tukanyoroshwa Del Monte zetu hapo mbili. By the way anaitwa Chris. Anaitwa Chris. Anaitwa Chris Ben. Ah, kuna plus 4 sana hapo. Jeshi muangalie. Yeye mezi ya Chris. Ndaangalie jina yake alafu tamwekea hapo. Waekea hapo. Alafu tamtumia hii video pia. Plus 4 sana. Sasa alafu wakati tulipita hapo, hii gari kumbuka tumetoka nayo hapa, haina ngoma. Haina. Hai, na tukaenda kama tumeboeka tunashika what is happening. Tukafika pale Narok. Sasa ndio nikakumbuka kuna jamaa hapo beste yangu anauzanga zinaita modulator hapa. Tukatafuta modulator. Tukaenda hapo tukadunga kwa gari tukashikanisha muziki. Ya mambo ikakuwa mzuri sasa hata si. Alafu tukakunywa ilikuwa chai ama ilikuwa nini tulikula hapo? Narok tulikula? Ama tulikula kumbuki. Tulikula. Narok mahali pa gani bwana? Nakumbuka tuliingia usiku. Huyu jamaa by the way anaitwa Josh. Josh ako opposite hapo nini za ODM, ofisi za ODM, si ndio? Akona ka shop hapo ka electronics. Hapo ndio tulichukua ka modulator. Alafu hii ya kukula rafiki. Oh, umesahau. Nikumbusha rafiki. Nitakuonesha picha kama huko. Tulikuwa na Kevo, mimi nakumbuka nilikuwa na Kevo. Kevo amekaa next yangu, mimi nikunywa chai na mandazi. Mimi sijui mlisaidi mlikuwa mmeshaanza kuchana hata mfikirie kitu kingine. Zimeshika. Ai. Alafu tukatoka Narok. Tumeshika sasa barabara. Sasa ni sisi peke yetu. Tumeweka gari katikati. Line ya katikati iko gari iko katikati na tumeweka full line. Sisi ndio kimbia. Tunakimbia. Tukapita hii mtaa yenye bisha alikuwa anashinda akitusumbua. Sisi ilikuwa inaenda tukapita hapo tukapita Bomet. Tukapita. Tukapita Bomet. Ndio sisi tunaenda tunakaribia Kisii huko. Kuna mali niliwapatia gari. Kisii, kikaribia Kisii. Ilikuwa kama tunakaribia Kisii. Hapo ndio kidogo. Gari iko. Huyu jamaa karibu atuangushe. Gari litanga nje ya barabara. Gari tunakuangusha. Ni ai lakini ni handle vizuri bwana. Gari. Hakuna. Gari nilizisha vizuri sana kwa barabara laji. Nikasema hata nikakwambia hata kama ninalala, waje niendeze tu.
Gari lakini karibu watu wakuje bwana. Gari ikupata dance, ikupata kiota. Rudi kwa barabara vizuri properly. Lakini nyinyi mliniingiza box. Hapana. Mliniambia niliwaambia tukienda hivyo hiyo distance yote nataka mtu mwingine mwenye atanisaidia kuendesha gari. Ukaniambia alaji usijali tuko na license. Sasa wacha nikuambie. Sisi ni madereva. Kumbe hakuna mtu akona license. No, Bisha alikuwa na license. Ndio nilitumia akisi. Lakini yeye kumbuka kitu ilikuwa inamuuma. Na yeye hapo na confidence ndio mbaya. Tena aliingizia barabara mimi sikuelewa ni kwa nini. Wakati tulifika pale Kisii, wakati ulinipea hiyo gari, after nilirudisha kwa lami. Mbele kidogo hata hatukumaliza 50 meters roadblock. Karaudia, karaudia. Unapatia driving license ya mtu mwingine. Alaji saa hiyo wewe ulikuwa umetense, una sweat tu ukifanya ni maji. Wewe na Kevin umestuka. Mimi nilikuwa nimejua tumeisha. Mimi saa hiyo ndio huyo. Mimi nilikuwa nimejua tumeisha. Mimi ni nani akili akawanguare hapo? Nakumbuka nikiambia hapo nyuma ninawaambia aje nipeni license yangu kwa hiyo bag. Nyinyi mnataka kunishikisha ati license gani? Hata naambia hata hiyo bag, leta hiyo bag. Mimi wallahi nilikuwa nimejua mashi tumeisha. Mimi huyo nimenua license ya Bishko bag. Karao nimepatia. Ha. Na ninaangalia kwanza kando hata sijaribu kuangalia uso wangu na uso iko kwa hiyo license. Jamaa. Na akaangalia ile na nikupatia. Hata aliongea ni mjinga. Asi unajua nini wanado wote mnakuwa mfuana. Akakwambia shika waenda. Jamaa alikuwa mjinga. Akafungua roadblock. Sasa hata tukumaliza 50 meters mbele nikaweka gari kando. Nimwambia alaji tuendelee. Hivyo sipo sisi yao, tumekanyaga. Tumefika wapi saa hiyo? Kisumu. Tukasema sasa. Kisii. Nakumbuka tu. Kisii pale kwa petrol station, tukiuliza direction. Alafu, tukajaribu kutafuta maklub Kisii hatukupata. Kisii by the way. Tulikuwa tunataka tuingie club moja mbili tu chila alafu ndio tuende. Kisii by the way hakukuwa active kabisa kabisa, kulikuwa kumenyamaza. Kulikuwa usiku hata hao majamaa wa petrol station. Tuliwauliza. Hata wani kama walikuwa melalala mahali hapo kando. Na tulifikia Kisii saa ngapi? Saa bwana ilikuwa usiku. Ilikuwa saa 3. Masaa 8 usiku. Kisumu kumbuki tulifika masaa karibu asubuhi. Ilikuwa usiku sana. Masaa saa 8 huko saa 7. Sisi hao tulitoka Kisii tukaonyeshwa njia. Hii ndio ya kuingia Kisumu. Sasa tunauliza barabara ya kwenda Kisumu iko wapi? Tunaambiwa ndio hii. Sasa hii mnafuata barabara ya kwenda. Sisi hao. Hii Kisumu. Tumeingia Kisumu. Na Kisii by the way hizo maiko mabarabara ziko hivi. Nyoka na kuna nyesha. Hiyo barabara itakuja kuua mtu. Mimi sielewi. Kuna nyesha. Mimi unajua sielewi barabara mbona ijengwe? Mbona isijengwe straight? Sasa kwa mlima, unajua huko kuna milima mingi. Kwa mlima barabara hizo zinatengenezwa hivi straight. Lakini zile kona ni mingi sana bana. Zile kona ni mingi sana. Na milima. Barabara kwanza usiku na hakuna lighting usiku. Hakuna. Hai, mtu unakipa. Na unajua hizo mimi saa hizo nimechoka, akili imechoka, macho imechoka, yuko nasikia tu usingizie. Alafu nakumbuka ni wewe ndiye unapatia gari. Usubiri na mmoja. Ari wasiwasi tu ulikuwa nayo. Nakumbuka ni wewe ndiye unapea gari. Ari wasiwasi tu ulikuwa nayo bure. Lakini hii maneno ilikuwa tu sawa. By the way ilikuwa tu sawa. Alafu Kisumu. Kisumu tulifika tukaangalia masaa ilikuwa sijui around saa 9 saa 10 asubuhi. Tukasema no. Hatuwezi book hoteli saa hii na tunatoka saa 12. Tafuta mahali hapo kwa uwanja hii area. Hapana. Turudi nyuma. Hatukukua tulale. Tulikuwa tufanya nini? Sisi hao kondele kevo sitawaisha hapo neno yako. Niendelee na hiyo story. Endelea. Ai. Kevo alionyesha maneno. Bali wake wangekuwa hapa. Tukaenda pale. Anasema yeye ndiye anajua Kisumu, anataka kutuonesha Kisumu. Nimeelewa Kisumu. Mimi najua Kisumu. Sisi hao. Akatupeleka Kondele. Kondele kwa nini? Mimi sijui ni nini hao watu walikuwa wanatafuta Kondele usiku. Tumefika Kondele. Tuliingia kuna mahali hapo ilikuwa na live band ya hizi nini tu za wajaka. Piga live band baa sana. Tuingia tunaona watu, kuna watu kwanza walikuwa wanapigana hapo huko nje. Walevi unakula. Kila mahali vurugu hapo. Wengine kwa barabara wanafanya hii mambo mnafanyanga usiku kwa barabara. Sasa sisi tukazunguka kwa nyuma chukua ama. Kevo sasa anataka kuchukua. Sisi tunaangalia watu wanataka kuchukua tu. Watu ajabu. Miujiza. Ai.
Sisi tukasema watu sampuli za mbuli. Unajua sampuli za mbuli? Kitu wewe uwezi tembea nayo mchana mbele ya watu. Hizo ndio vitu jamaa la kubeba. Naambia nani? Wacha sisi turudi kwa gari. Sisi tulale kwa gari. Asubuhi twende kwanza safari ya kuenda Bondo sisi. Sisi tulirudi kwa gari. Hata Kievo aliachana na hiyo story akarudi akatufuata. Lakini sasa Kievo, Kievo niko lakini roho yake ilikuwa ina siri yake mpaka nitoboe leo. Haya, siri yake ni nado. Roho yake ilikuwa inauma tu anataka kutoka aende. Kievo tulikuja kwa gari, jeshi imeteremisha imelini hivi kiti sasa. Watu wanalala. Kievo nasikia amefungua mlango. Akapotea. Alirudi after karibu 40 minutes. Mimi sisemi niko sure mahali alienda, lakini kuna mahali Kievo alienda. Hiyo ni disclaimer. Hiyo mimi sitaendelea hapo tu ndio ninawaachia. Sisi tumelala kwa gari mpaka asubuhi. Asubuhi imefika. Gari ndio tumegeuza. Njia ni wapi? Bondo. Tumeenda tumepita tulipita hii Kisumu airport hapo mbele nini alafu kuna kabarabara kanaingia hivi ndani. Tumefika kwa hiyo barabara, tumesonga songa, alaji hapo ndio ukanipea tena gari. Sasa unajua sasa ni mchana, ninaona na barabara iko straight tu huko kuna kitu kingine. Nikoona hapa anaweza fanya practice. Sema kijana kung'ara na raia. Ile gari ilisukuma. Sisi hao Kevo sasa ni anaanza kutuambia na hapa ni kama panafonana pale. Ukalianzia hapo by the way. Jamaa juu kwa. Palikuwa panafanana hivi. Unaona ile kulikuwa nyumba hii na kwa familia. Tukapita hapo pale kwa Raila Opoda farm ndio hao sisi tunasonga mbele. Kevo lakini hayuko sure ni wapi hapa tunaenda. Anaenda kwao lakini ajili wao. Lakini at long last tukafika. Long last alikumbuka hiyo mahali tulikuwa tunaenda Bondo. Ni mahali ndani ili mahali interior kusema kweli. Karibu na lake. Nakumbuka? Lake Victoria ilikuwa tu hapo karibu. Lake Victoria karibu na lake. Mbali. Sisi hao tumefika pale gari tuweka kando na kumbuka sisi wengine tulisema wacha tuende tuoge pale kwa lake. By the way, unajua ni lini mwisho nilioga kwa lake? Nilioga wacha hata kwa lake. Kuoga hivi open. Place open. Kitambo. Nikiwa high school. Kwa mto. Wacheni niwapatie disclaimer. Musitake kuona alaji uchi. Ai. Mimi niko duko wa. Jeshi ilikuwa inaongelelea pale kwa lake. Tumepewa tuka sabuni pale unasimama mahali. Alafu something funny, wamama wako pale wanafua. Mama walikuwa wanafua hapo. Imagine. Sisi tuko hapa tunaoga. Na ndoo ya yellow. Sisi ndio hao. Na tukaenda tukaomba tuliomba ndoo, tukaomba sabuni. Kitu yenye tukaomba ni maji. Hapo tumeoga tumemaliza. Na ukumbuke nani alikataa kuoga? Nani aliogopa maji? Mimi mpaka nimtaje hapa. Bish. Nani alikataa kuoga? Bish, tupende maji. Tafadhali, tupende maji. Maji ilikuwa free. Maji ni bure. Maji mingi. Mimi sijui ni kuzoea hizi shida za kawangware kukosa maji kila siku. Jamaa, wengine wanaoga. Ameenda kudaranisha huko kwa nyasi. Sisi tulioga tu. Niende kwanza niende hata alikuwa ameshikisha. Amelala pale. Zake kwanza baile zake zilishika mapema. Hata kwa matanga. Jamaa. Hata kwa matanga zake zilikuwa zimeshika. Jamaa ameswat lakini hataki kuoga. Mimi sielewi ni kwa nini. Jamaa pale ndio tukaenda. Lakini tukaoga tukajitandika chini tukakauka. Unaona kwenye nguo unafua unaanika unakauka. Sisi tulioga tukajianika chini tukakauka kwanza. Tukarudi pale kwa mazishi kuangalia sasa progress mambo inaendelea inaendelea aje pale kwa mazishi. Kidogo mimi ninasikia tu bisha naanza kuniambia ugali ya wimbi samaki sijui nyama ni kama pale zilikuwa maandalio. Wewe kulikuwa na chakula mingi. Maandaliwa pale kwa ile mazishi kuna mazishi ya kijaluo. Mazishi ya kijaluo gharama. Gharama. Starehe mpaka mwisho. Pale kuna kila kitu. Nakumbuka ugali wimbi nilifurahisha ugali wimbi na samaki. Familia tukawaambia pole, tukamaintain, tukagotea jeshi ya mtaa hapo pole pole. Nini tukamaliza shughuli, tukaonyeshwa hata barabara sisi yao. Alaji Sultan bado ni yako na kifungua ya gari. Amini usiamini, hiyo gari ni mimi niligurumisha mpaka Busia. Haki ya Mungu. Alaji usiruke, alaji kweli unakubali.
Ulienda mpaka Busia? Ndio, si tulienda mpaka Busia. Ukweli. Ai, tulifika pale hapo sasa unajua wenye tulienda tunaendelea kuenda na unaendelea kupata confidence. Gari pale so, Busia. Mimi ndio sina hapo. Hiyo video clip niko nayo nitaleta. Niko na video clip. Kuna evidence. Niko na evidence. Tuma evidence. Safa lazima tunafungua. Tuma evidence. Sasa hiyo gari nakumbuka tukapita tukienda tukipita ndani ya Siaya, Kogelo huko. Hizo makaunti zote. Huko nani kote tumepitia tumeona zote. Sisi hao tumepita. Lakini tumesahau kwambia watu kabla tuende hiyo nini pale Bondo kuna mama tuliingia kwa hoteli yake kakibandaski tu. Oh, yeah. Lakini kibandaski za Bondo hatari. Wanachafua meza kwa chakula mandazi pate ile hiyo breakfast ilikuwa tulikuwa kula breakfast. Ilikuwa breakfast taraji. Baada ya kutoka Kisumu tukule ndio tuende kwa matanga. Mimi unajua hiyo breakfast mayai kwanza mayai walichukua mayai tatu tatu. Unajua nilisema mayai nilisema tu mayai omelette. Mhm. Kwa jamaa walichapulia mayai tatu tatu na nusu mkate, half bread, nusu mkate. Na chai ni kikombe kubwa hivi. Ako opposite ni Cooperative Bank. Cooperative Bank. Cooperative Bank. Na iko na iko branded na Coca-Cola hiyo hiyo kibanda hiyo. Very radi hapo umekumbuka. Huyo madam anachafua. Eh, alitujenga. Eh, huyo madam ni mnoma. The prices were very amazing by the way. Prices zilikuwa poa sana. By the way zilikuwa fit. Tulikuwa na wasiwasi lakini mambo iliingia tu fit. Tulishiba hata kwa matanga tu kula sana. Tulikula maringo lakini lazima tungekula samaki na hiyo ugali ya brown. Utafika aje Kisumu? Kwa sababu kula samaki. Aje hao? No. Sisi hao ndio tumechukua gari ndio hiyo nimewapeleka tumefika Busia. Busia bado Kevin wasiwasi, akumbuki mahali amelelewa. Kevin sijui wasiwasi ni ya nini. Hao sisi tumeenda tumeingia kwa boma hivi tumefika kwa boma. Eh, nakumbuka sasa hata mademu wa mtapo wanaanza kuambiana Kevo ametoka Nairobi. Amekuja Nairobi, amekuja na gari. Kuja! Mwasili. Kevo alikuwa ametisha huko. Ai. Ndio sisi. Alafu hapo sasa ndio tukachukulia our fifth ama ni fourth. Yeah. Our fifth partner in crime. Hey, hapo lakini kwanza tulienda tukasalimia mzee. Tukasalimia pia mama hapo kwa boma. Tukapiga hapo hata story hata nikampatia story za Raila kidogo hapo tuka, mzee na anapenda ukiongea Raila unakuwa rafiki yake sana. Utakuwa sana. Utajia Raila umeelewana. Mzee akasikia mzuri kurudi pia pale kwa nyumba maandalio. Kumbuka tulipata meza imechafuliwa design gani bwana. Na uwezi wacha food. Nyama. Na uwezi wacha food. Nyama chemsha, nyama zetu zote zimepangwa kuna chakula. Na uwezi wacha chakula. Bana ile meza ninaweza hiyo picha sijui kama itaonekana mahali. Hiyo meza ilikuwa imechafuliwa bwana. Nani alikuwa na hiyo picha? Unajua nimetafuta kwa nini sijapata. Nitapigia bishi simu tutafuta. Na chuma na chupa za mizinga pia. Za zapa sijui na nini. Hapo juu. Eh? Ah, jeshi kasikia sasa nzuri. Ndio unachana kutana. Jeshi. Alafu kwa kaenda kaleta nini? Kaleta chama. Nakumbuka? Bas. Kwa chupa. Hey. Ninakumbuka alipo. Ah, mimi nilionje hiyo kitu. Nilionje tu hiyo kitu nikasema hii sikuzi. Nikawaachana nayo. Hapo sasa ndio tulipatana na our fifth partner. Lakini I think after hiyo baada ya kukunywa hivyo ndio ilitupatia idea kwenda kwa boda. Sasa jamaa hapa wakaanza Kevo. Kevo ni ya kama story. By the way Kevo ndio hata atuambia waseme najua boda iko tu hapa mbele tufikieni. Kuna kuwa na sherehe za. Tuende tuone venye body ina operate. Na ni usiku unajua anatuambia tuende tuone venye body inakana ni usiku. Sisi hao tumefika mpaka kwa boda. Alaji hapo ameingia Kevin ameingia kwa club kwa kinikapab hiyo si club kwa kapab. Na unajua tulipitia wapi? Badala kupitia huko mbele kwa immigration. Oh hiyo ilikuwa ndani ya Uganda haikuwa Kenya. Yes. Hizo ilishavuka Uganda. Yes, yes. Now the biggest mistake venye tulimake ilikuwa hapo ndio ikakuja ikutuhound baadaye. Aha. Hatukupita kwa gate tukapigiwa stamp. Ya immigration. Ya immigration. Mhm. Sababu sisi hatukuwa na intention kwanza ya kwenda mbali. Mm. Sisi tulikuwa tunajua tunakuja kutesa kwa border, alafu tufanye nini? Turudi home. Mhm. Shock of your life.
Lakini wacha nikwambie hii mistake hata mimi siwezi blame watu wengine wote kama vile naweza blame Kevo. Kevo alituambia hii kitu nimekuwa nikifanya ni kutoka nikuwe mtoto. Hey. Ipo data tunapitanga. Bora uko na ID. Hakuna mtu anatuuliza. Bora uko na ID. Sisi bora uko na ID. Sisi wote tuko na ID kwa baba. Tukasema kwa nini iko nini? Iko nini? Tukaenda. Na hatujiulizi ujinga wetu, hatujiulizi mbona atupitia hapa mbele. Tulienda kupitia nyuma atini kwa soko sio watermelon ama ni nini? Sisi hao tumepitia nyuma. Watermelon. Watermelon. Iangali yake tu mahali kwa akili, tutaitaja tena mahali. Hao tumeingia Uganda. Tumefika mahali pale, wewe na Kevo mkanyorosha chupa moja moja. Tukaambiana sasa lazima tuingie Uganda. Tuone the source of River Nile. Mm-hmm. Sasa unajua tumeshapewa kiasi. Hapo yeji mnadanganywa. Atakukua tukaenda kuona source of River Nile. Kuna kitu mtarudi mfanye research hapo kando. Kitu ilitupeleka huko ilikuwa inaitwa kachavari. Kachavari. Sitawaficha kweli. Muandike hapo. Unachoa. Unaandike. Unachoa. Unachoa. Aya, tukaenda Jinja. Sasa hizo ni sambabi? No, kwanza tulikuwa kwa jamaa fulani alikuwa anachenjiana pesa hapo. Tulifaa tuende tubadilishe pesa. Haya, wacha mimi nipatiwe noti hizi za 50,000. Hey. 50,000 kwa moja. Mimi nashangaa huyu jamaa nini inaendelea? Kuna noti za 10,000. Kuna noti tumetoka na pesa pale, pesa mingi. 100,000. Na hesabu kila mtu ako na karibu 100,000 kwa mfuko. Tunasema 100,000. Tumeingia huko ndio pesa iko. Tukafika kwa matatu, hapo ndio kizungumkuti inaanza kuingia. Matatu tulipishwa 10,000 Uganda nchini. Wewe 10,000. 10,000 hiyo matatu. Ndio tukoona yenyewe 50,000 zingi pesa. Hii matatu tumepanda, ndio tunajua tunaenda Jinja, lakini hatujui Jinja ni wapi. Hatujui nini iko katikati ya barabara. Hatujui. Na ni usiku. Karibu saa 5 au saa 1, saa 1 ni huko tulifika kitu saa 5 ndio tukaenda kuingia pale. Kitu saa 1 saa 2 hapo usiku. Hapo kwa late sana. Hapo sijui iliingia kama ni kama 2 hours hivi. 2 hours, 2 hours drive. Sisi hao ndio tumeland sasa Jinja. Jinja. Jinja sasa. The source of River Nile. Mhm. Huko ndio tulienda. Hiyo area kuna joto bana. Weather ni kama Mombasa lakini hiyo area yuko busy. Kisumu juu historia lake. Kuna kahit kako huko. Humidity. Mhm. Tumefika pale sasa jamaa wa Nduthi. Hiyo statement Kevo alimwambia nihitaje hapa. Tuachane nayo. Baada tutaisema siku nyingine. Mtu kama mnataka part 2, tutaeleza part 2 baadaye. Part 2 sasa lakini itabidi tumetoa watoto nje. Tueleze hiyo kando. Hiyo for another day tutaongea hiyo maneno. Tulifika pale Kisumu. Jinja. Jinja, oh sorry, poleni. Jinja. Tumefika Jinja. Kuna jamaa hapo hiyo club ni kama Tribeca. Exactly. Wameset to meza hivi kwa barabara. Watu sio wanapiga sherehe hapo alafu kelele club nadhani zilikuwa mbili. Zilikuwa mbili. Alafu I think pia kulikuwa na Eddie Kenzo alikuwa na celebrate 5 years of Eddie Kenzo. Yes. Sasa kulikuwa na street bash. Ehe. Sema chakula. Watu wangu hii kuku tunauziana huko sijui pesa ngapi. Tunagongwa. Tunagongwa. Nilikuwa na simu hivi. Lakini si hapo ni social media calculator ya kuconvert pesa. Kuna convert ndio hizi kitu ni pesa ngapi ya Kenya? Mimi huyo nauliza hii kuku na hizi machi kuna venye walikuwa na mix kuku na tu cabbage kwa hiki kipande kikubwa hiki ya mandazi. Wanagonganisha hivi ndani. Koroga hivi. Wanaimwagilia chipo. Tata inaweko kwa sahani. Kuku ilikuwa eatable nusu. Na chipo. Ukiongeza chipo na macabbage 120. Ha, jeshi mimi nimefanya leta sahani yangu wekelea hapa. Kila mtu sasa yake yake. Tulikula hiyo kuku. Tulikula kuku mpaka nikaboeka hapo. Sasa laji hapo wewe na Kevo ndio nakumbuka mkaita waiter mwingine. Bas. Tunajua mimi na Kevo ni. Mhm. Waiter kuja hapa. Waiter kuja. Sasa tumuuliza kwanza tuliuliza bia ni pesa ngapi? Ehe. Tukaambiwa bia ni 80. Mliambiwa na pesa ya Kiganda tukakonvert 80. Pesa ya Kenya ni 80. Tukasema bia inaitwa Nile Special. Sijaisahau. Leo napenda hiyo bia sana. Nikipata mahali inauzwa Nairobi. Nile Special. Nile. Yo guys, sorry we had to cut it short. It was too long. So watch out for part 2. Part 2 is where the gist is. The whole story now, Kampala and everything. So watch out for part 2. I hope you're enjoying this. Bye, cheers. See you next.